niembe tagwa John Jiro Kathango kimwa na gege kwa toto mibenete na kwa tondo arati ya toto mitia kangaro nani shukuri ya kwa mugia toto mitia ya le kangaro school mwaka wa 1990 aya maya mama kwa magira kuu mwalimu wa elimu huyo kwa kuta mwalimu neka wakoni ilio wakile kweka na mbuge D&K toke tato mwanyitete tanjamba mbebe mondosio marabora na nake turato na nake kwa kia magita kwa kia naki Kenya al chairman ya kiuma kitoka kitonya kuo na tuweka chairman county chair wa naki Kenya kwa ufwa nembeshe kimuwa nageki kuyondokea uga na kuyondokea kireguweka